Ni makosa makubwa kijana kuwa na mchumba mmoja. Akikuacha tutaimba parapanda kesho. Kusanya, make sure unao wa kutosha, uwe na muda wa kuchagua. Hatujapungukiwa mabinti wengi wa kutosha. Vijana tumepungukiwa na neno la Mungu tu kwenye mioyo yetu. Tunajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, si ya hivi na hivi, baada ya kukosa mbadala wa neno la Mungu. Vijana hatuhitaji mabinti wengi wa kutosha, tunahitaji neno la Mungu la kutosha kwenye mioyo yetu. Maandiko yanasema kwamba jinsi gani kijana haitengeneza njia yake, haisafisha njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Na maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 119:105 anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Vijana tunahitaji neno la Mungu tu. Tunajiingiza kwenye mambo ya mahusiano baada ya kukosa mbadala neno la Mungu, tukijua kwamba mahusiano yanaweza kaleta raha, namna burudani ya mioyo, burudani ya kweli ya mioyo yetu, lakini sio hivyo. Na tukijiingiza kwenye mahusiano, hakuna cha maana ambacho kinazaliwa. Tunajiingiza kwenye mambo hayo na matakataka yote hayo baada ya kukosa mbadala wa neno la Mungu. Tunaenda kujiegesha kwenye mahusiano tukijua kwamba tutapata raha, lakini kweli sio hivyo. Vijana tunahitaji neno la Mungu la kutosha, neno la Mungu la kutosha, sio mabinti wa kutosha ambao liliongoza maisha ya kina Yusufu, liliongoza maisha ya kina Musa, maisha ya kina Daudi, wakina Yesu, wakina Samueli, wakina nani. Tunahitaji neno la Mungu la kutosha. Hatuhitaji mabinti wa kutosha. Yote hayo sikisemi kama ni vibaya kwa kuolewa. Hapana, tuoe ama kuolewa tukiwa kwenye msingi wa neno la Mungu, ambao tukifanya maamuzi hayo katika msingi wa neno la Mungu, ndoa zetu lazima zitakuwa za baraka na neema na nguvu ya Mungu. Tumekosa neno la Mungu tu, ndio ambao tunalihitaji. Kijana, binti, isikudanganya akili yako, ufahamu wako, kwamba utakapokuwa na binti fulani, kijana fulani, ndio moyo wako utatulia. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutuliza moyo wa mtu. Hakuna bangi, hakuna umalaya, hakuna zinaa, hakuna mipombe, hakuna girlfriend au boyfriend ambao unasema anaweza kutuliza moyo wako. Unasema anaweza kutuliza moyo wako, na mwenyewe anatafuta ni nani wa kumtuliza. Kwa kuna kitu ambacho kinaweza kutuliza moyo wako. Kitu ambacho kinaweza kutuliza moyo wako ni neno la Mungu tu lenyewe. Linaweza likaponya, likatuliza moyo wako, maisha yako. Inaweza kufanya maisha yako ya baraka na neema. Jinsi gani kijana itengeneze njia yake, jinsi gani baba mama itengeneze njia yake.